بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أرسل الرسل مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط ويتحقق العدل بين المخلوقين وجعل لهم خلفاء يخلفونهم من بعد أممهم علما وعملا فكانوا هداة مهتدين لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وجامع الناس ليوم لا ريب فيه ليحكم بينهم فيما كانوا فيه يختلفون اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله القائل في حديثه النبوي الشريف انصر أخاك ظالمًا أو مظلومًا اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فاتقوا الله عباد الله فلقد فاز المتقون فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخوة الإيمان بعدكم حميد من يزنغ سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة محمد صلى الله عليه وسلم خطبة يتو يليو itagawanyika vigawanyo viwili. Cha kwanza tutakizungumza leo kwa unwani al-kalimatu tayyiba, kilima kizuri. Kinyume cha al-kalimatu tayyiba ni al-kalimatu al-khabitha, ni ukanda wa pili. Leo hotuba yetu ni al-kalimatu tayyiba, kilima kizuri ilivyozungumzwa na Qur'ani tukufu, Islamu wa tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuhusisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mengi aliyomuhusisha nayo katika miongoni ya mambo muhimu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusishwa na Mola wake ni kule kupewa jawami al-kalim wa khawatimahu wa fawatihahu wa ikhtasara lahu al-kalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kafupishiwa maneno na Mwenyezi Mungu, ikhtisaran. Kwenye kufupishiwa maneno, fajamaa Allahu lahu al-maani al-kathira, Mwenyezi Mungu akankusanyia maana mengi kwa ufupi wa alinena lo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waja'ala dhalika min adillati nubuwatihi. Sikia wanazuoni wasema Mwenyezi Mungu kalifanya hilo ni katika dalili ya unabii wake, kutemka kitu kifupi lakini kikawa na maana mapana kweli kweli. Ibn Hajar al-Asqalani asema annahu yuradu biha al-Qur'an, hii jawami ul-kalim hukusudiwa Qur'ani, Mtume kupewa Qur'ani.
fa'innahu taka'u fihi al-ma'ani al-kathira. Qur'ani hupatikana maana mengi bi alfadhin qalilatin, kwa matemko machache. Kisha Ibn Hajar al-Asqalani akasema wa kadhalika yaqa'u fil ahadithi an-nabawiyya al-kathiri min dhalik. Vile vile katika hadithi za mtume pia hupatikana mengi. Mtume akatemka kitu kidogo, maneno ya matemko mawili, lakini yakawa na maana ya maana mengi. Haya alihusishwa na mtume kwa kusema nimepewa jawami'ul kalim. Sasa sikiliza mtume sallallahu alaihi wasallama asema katika hili ibara fupi, ili tuthibitishe upana wa maneno kwa mafupi aliyozungumza mtume kwenye unwan kilma kizuri. Asemaje? Ittaqun nara, uogopeni moto. Walau bishiqi tamratin, japo kuwa kwa mpasuko wa tende, uchukue tende moja upasue, moja ule na moja umpe mwenzako sadaka, yani kwa nia ya kuogopa moto. Kisha kasema fa in lam tajid, usipopata hiko cha kutoa, fabi kalimatin tayyiba, basi angalau kwa kilma kizuri. Hii ni hadithi aliyopokea Bukhari. Angalia hii hadithi ni fupi sana, lakini wacha nikuthibitishie kwa hadithi nyingine ambayo ni mutafaqun alayhi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, ambayo itaifinya tena iwe fupi zaidi. Mtume aliposema al-kalimatu tayyibatu sadaka, kilma kizuri nini? Sadaka. Hai, sikilizeni hapa, musende mbali, makinisha bongo tu uangalie ya kuwa mtume amepewa jawami ulkalimi kweli, kwenye mafupi yakawa na maana mapana. Sikia, hii ni vilma vitatu: alkalimatu tayyibatu sadaka, kilma kizuri ni sadaka. Naam, kwenye hadithi hii kwanza, al-Imamu al-Manawi katika Faidhul Qadir asema mtume kusema utuitu jawami al-kalimi, nimepewa jawami al-kalim, kwa kuwa nasema maneno mafupi yakawa na maana mengi. Al-Manawi asema ni milkatun aqtadiru biha ala ijazi lafzi ma'a sa'ati al-maana, ni milki ile Mungu amenipa. Mafumu eh? Ni milki Mungu amenipa kwa maneno mafupi ninayoyatemka, lakini akawa na upana wa maana. Haya ni maneno ya Al-Manawi katika Fathul Qadir. Sasa sikiliza, al-kalimatu tayyibatu sadaqa. Wanavyoona watuambia aslu tayyibi, asili ya kitu kizuri. Asili ya kizuri, ma tastalidhuhu al-hawasu, ni kile jambo, ni kile ambacho chavutiwa na hisia. Kizuri nkivuti watu na hisia, hisia yako ikavutika kwenye jambo, lile jambo huwa ni zuri ama kitu. Ndipo Ibn Battal akasema tayyibul kalami min jalili amalil birri, uzuri wa maneno ni katika utukufu wa amali njema, amali mzuri. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema idfa billati hiya ahsan, kwa maana ondoa baya, ondoa baya. Idfa billati hiya ahsan, ondoa baya unalofanyiwa kwa wema. Sasa angalia Ibn Battal kasema tayyibul kalami min jalili amali albir kwa aya 34 katika suratu Fusilat. Kisha kasema hivi waddafu, na mtu kuondosha baya, kad yakunu bilqauli kama yakunu bilfi'l, yaweza kule kuondosha baya ikawa kuondosha kwa neno, kama vile yawezekana kuondosha baya kwa nini? Kwa vitendo. Sikilizeni maneno vizuri sana. Kisha Ibn Battal akasema wajhu kaunil kalimati tayyibati sadaqa, kwanza huu upana ushaanza na ni neno fupi la maneno matatu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza na kala la wazawa na vioni. Ibn Battal asema wajhu kaunil kalimati tayyibati sadaqa, uso ama njia ya kuwa kilma kizuri kinachotoka kwa mtu sadaka, anna i'ta almali, ni kwa kuwa siku zote kutoa mali, wewe ukitoa mali kumpa mwenzako, yafrahu bihi alqalb, hufurahi kwa hilo la kutoa mali moyo, alladhi yu'tahu, kwa yule anaopewa, yule anaopewa mali moyo wake unafanyaje? Unafurahi.
wayadhhabu ma fi qalbihi, yaliyomo kwenye kifua chake huondoka. Au sivyo? Mtu akakupa mali, hata kama una yako kwenye kifua chako huondoka, kwa sababu huwa sasa ulothubutu ni uzuri tu kwa kule kupewa. Sasa sikiza semaji Ibn Battal, wa kadhalika al-kalamu tayyibu. Hivo hivo maneno mazuri. Hivo hivo maneno mazuri. Ukimpa mtu maneno mazuri, huvutika na yale maneno mazuri. Na ukimpa mtu maneno mazuri, moyo wake hufurahi. Na moyo wake ukifurahi, basi ndio pale mambo hukunduka, kwa kuwa nyoyo zote zimefuana, zimepeana furaha. Kwa mujibu wa mafunzo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Ibn Battal kisha akasema, fashtabaha min hadhihi al-kayfiyya. Mambo mawili haya yakafanana kwa namna hii. Umpe mtu mali, ufurahi moyo wake. Umpe mtu maneno mazuri, ufurahi moyo wake. Mal muradu bil kalimati tayyiba. Ni nini kusudio ya neno zuri alilolizungumza mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanavyoona wasema, hiya allati tusarru samiu. Neno zuri ni lile linalomfurahisha mwenye kusikia lile neno. Wa tuallifu alqalba, neno zuri ni lile ambalo hushikanisha nyoyo. Ukanena neno zuri, nyoyo zikawa zenye kushikana. Hiya allati tuhdithu atharan tayyiban fi nufusi al-akharin. Neno zuri ni lile linalozusha athari nzuri kwenye nafsi za watu wengine. Kila mwenye kulisikia lile neno akawa na athari nzuri. Hiya allati tuthmiru amalan saliha, neno zuri lile ambalo huleta matunda ya amali njema. Fi kulli waqtin, katika kila wakati. Biidhnillahi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Neno zuri, hiya allati taftahu abwaba alkhairi, ni lile ambalo hufungua milango ya khairi. Wa tughliqu abwaba alshari, na neno zuri lile ambalo hufunga milango ya shari. Iqra qawlallahi ta'ala. Yote hayo yote yanayosemwa na wanavyoona yametumbuka kwenye nini? Kutafsiriwa al-kalimatu tayyibatu sadaqa. Na ni kweli amepewa jawamiru kalim. Yakulu Allahu ta'ala, amwambia mtume, alam tara, hukuona wewe, kaifa dharaba Allahu mathalan, vipi, jinsi gani Mwenyezi Mungu kapiga mfano. Mfano gani? Kalimatan tayyibatan, kilma kizuri. Kashajaratin tayyibatin, kama mti mzuri. Kilma kizuri ni kama mti mzuri. Vipi? Asluha thabitun, mizizi yake ni imara mti huyo. Mizizi yake ilipokuwa imara, wa faruha fi sama, na machawi yake yakanyoka mbinguni. Ukaleta natija gani? Tuti ukulaha kulla hini biidhni rabbiha, ukawa hutoa matunda yake kila wakati kwa idhni ya Mola wake mlezi. Mti ulipothubutu mizizi, ukanawiri, ukatoa matunda, na matawi yamenyoka angani. Mungu asema, wayadhribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Na Allah hupigia watu mifano ili wapate kukumbuka. Hii ni aya 25 katika suratu Ibrahim. Umefananishwa neno zuri na mti mzuri, kwa kuwa namna mti unavonawiri kwa kule kuimarika kwake, ndivyo jinsi neno zuri linaloleta matunda katika mujtamai wetu. Ndipo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, haulingani na kunyoka moyo wa imani ya mtu, hailingani wala hainyoki imani ya mja, hatta yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake ulingane, uwe ni moyo wa sawa ulonyoka. Maneno ya mtume, wala yastaqimu qalbuhu, na hum ya moyo wake hauwezi kulingana ukanyoka, hatta yastaqima lisanuhu, mpaka ulimi wake ulingane unyoke. Ukinyoka ulimi, ndio umenyoka moyo wake. Ukinyoka moyo wake, wanavyoona wasema, alqalbu malikul a'dha, moyo ni mfalme wa viungo. Wa baqiyatul a'dha'i junuduhu, na viungo vilivyobaki ni askari wa moyo. Moyo ukiwa mzuri,
viungo vyote huwa vizuri. Moyo ukiwa muovu, viungo vyote huwa viovu. Na yote ni katika jawamiul kalim. Yakulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, fa inna fil jasadi mudghat idha salahat salaha al jasad kullu wa idha fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Hini hadithun hasanun qalahu al albani fi silsilati sahiha. Ndipo waarabu wakasema haya, fa inna lisana al mar'i yanimmu an khuluqihi, hakika ulimi wa mtu hujulisha tabia zake. Ulimi wa mtu hujulisha tabia zake. Kisha waarabu wakasema, wa salamatul insani fi hifdhi lisan, usalama wa mwanadamu siku zote wa kuhifadhi huu ulimi wake. Yamutu alfata min athratin bilisanihi fa athratuhu bilqawli tuaddi bi ra'sihi wa laysa yamutu almar'u min athrati rijli wa athratuhu birijli tabra'u ala muhli. Huyu asema hufa kijana kwa kucheleza kwake kwa ulimi. Ulimi jamani, bahthi zake ni nyingi sana, na waliozungumza kuhusu ulimi buhuthi zao ni nyingi sana. Bali itoshe Mtume sallallahu alaihi wasallam kushika ncha ya ulimi kumwambia yani sahaba Muadh, kufa alaika hadha, jizuie sana na huu. Ya Rasulullah, tuwapatilizwa kwa tunawatemka, watakokotwa watu kinyume nyume na kutupa mochoni isipokuwa kwa mavuno ya ndimi zao. Ukausiwa sana ulimi. Hufa kijana kwa cheleza ya ulimi wake. Cheleza yake ya maneno ndio hupelekea mpaka kitwa chake. Lakini hafi mtu kwa cheleza za mguu wake. Kucheleza kakwe kwa mguu hufanya yeye achakasike na kujitenga na kuwa na hadhari, kuwa na utaratibu. Ikiwa ulikuwa ukorafu katika kutembea, ukacheleza utapunguza ule mwendo. Lakini cheleza ya ulimi ndio ambao ni mbovu. Ndivyo wenye hekima pia wakatuambia, athratul qadami aslamu min athratil lisan, kucheleza kwa nyayo, mtu kucheleza kwa mguu ni salama zaidi kuliko kucheleza kwa ulimi. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hili la mtume kusema al-kalimatu tayyibatu sadaqatu, sikiliza anavyosema katika Qur'an, wal-baladu tayyibu. Hapa al-baladu tayyibu, wanavyoni wengine wa tafsiri wamesema nchi nzuri, wal-baladu tayyibu, na nchi nzuri wa kwanza walio tafsiri, yakhruju nabatuhu bi idhnillah, hutoa mimea yake kwa wepesi kwa idhini ya Mola wake, nchi nzuri. Na kwa kuwa jawamiul kalim alivyozungumza Ibn Hajar al-Asqalani, ni mtume pia kupewa Qur'ani, pia yaungana. Qur'ani ina upana kweli kweli, au sivyo? Naam, angalia hapa kusema nchi nzuri hutoa mimea yake kwa wepesi kwa idhini ya Mola wake. Tukishika tu kwa ufafanuzi wa wepesi wepesi, nchi nzuri ndio inaoleta viongozi wazuri, nchi nzuri ndio inaoleta uchumi mzuri, nchi nzuri ndio inaoleta kazi mzuri, ndivyo sivyo? Nchi nzuri huleta mambo mengi mazuri mazuri, kwa sababu ile nchi imekuwa mzuri kwa sababu ya uzuri wa kiongozi wake. Kinyume na haa ni nchi mbovu, wachana nayo hapo, kwa sababu hii iko kwenye silsila ya hutuba ya al-kalimatul khabitha kwenye juma itakokuja. Sasa angalia hapa sema wal-baladu tayyibu, na nchi nzuri, yakhruju nabatuhu, hutoa mimea yake kwa wepesi biidhni rabbihi, kwa idhni ya Mola wake mlezi. Walladhi khabutha, na ile nchi ambao ni mbovu, la yakhruju illa nakida, haitoi mazuri hayo isipokuwa kwa uzicho tu. Kadhalika nusarrifu alayati liqaumi yashkurun, hivi ndivyo tunavyozipambanua aya kwa watu wenye kushukuru. Hapo alisimama msimamo albaladu tayyibu kuitafsiri nchi. Sikia vitabu vya tafsiri, asema albaladu tayyibu hapa, wal ardu tayyibul jayyida,
ardhi nzuri jayida, aturba mzuri wa udongo, ardhi udongo wake rutuba mzuri, yakhruju nabatuhu, ardhi hii hutoa mimea yake, namia kwa kukua, hayyan mimea ikiwa hai, bi idhni rabbi, kwa idhni ya Mola wake mlezi. Wal ardhu al khabitha, na ardhi khabithi, ardhi mbovu, la takhruju illa nabatan qalila, haitoi isipokuwa mimea michache, adima al faida, tena ilokosa faida, yakunu sababa nakdi li sahibiha, ambao huwa ni sababu ya uzicho. Wanavyoona wengine wasema uchache wa kheri na utoaji, bali ukorofi kwa ule mwenye ile ardhi. Ndipo ukoona picha ya Qur'ani ilochupa kwenye al-kalimatu tayyiba. Sikia Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, na sisi tuna imani, ittaqullaha, ncheni Mungu, waqulu qawlan qawlan sadida, ni neno zuri, al-kalimatu tayyiba sadaqa. Ehe, hebu tuangalie ni kweli neno zuri huleta matunda. Yuslih lakum, Mungu atawachengezea mambo yenu, na sisi tuwachengezea mambo yetu, kwa sababu mambo yetu waislamu yameharibika kweli kweli, yameharibika, na yameharibika mambo yetu ya waislamu si kwa kuharibiwa na makafiri. Makafiri ni mchango mwingine wakasi kuharibu, walipoona venye numba veneve mharibifu. Kwa hivyo makafiri walipoona kwamba kwa waislamu wenyewe wachangia katika kuharibu yao, mkono wa kasi ukawa na nguvu zaidi. Lazima tuendeni mambo pande zote, ili tuwe wa kweli katika hii dini. Ni kweli tuataka kuchengezewa mambo yetu? Angalia hapa Mungu asema, mwataka kuchengezewa mambo yenu, ittaqullaha, ncheni Mungu, kisha mnapozungumza waqulu qawlan, sikia matunda, yuslih lakum a'malakum, Mungu atawachengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na Mungu atawasamehe dhambi zenu. Na sote tuna madhambi, hakuna hata mmoja ambaye hana madhambi, hakuna hata mmoja ambaye hana madhambi, sote tuna madhambi. Wayaghfir lakum dhunubakum, kisha wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Mungu na mtume wake hakika amefaulu, kufaulu kuliko kukubwa. Na ukifaulu kuliko kukubwa, natija ni ya kumtii Mungu na mtume, ndipo utapata natija ya kuepushwa na moto na kuingizwa wapi? Peponi. Na hilo Mungu kasema, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, mwenye kuepushwa na moto akaingizwa peponi, hakika amefaulu. Tayyib. Ndipo ni aya ya sabini katika suratu Al-Ahzab. Sikia katika suratu Al-Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufafanuzi wa vilma vitatu tu alivyovisema mtume. Wa qul li'ibadi, Mungu amwambia mtume, wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme yale ambao ni mazuri zaidi. Kwa nini? Inna shaytana yanzaghu bainahum, hakika shaytani yuachochea bughdha baina yao. Inna shaytana kana lilinsani aduwa mubina, hakika shaytani amekuwa kwa mwanadamu ni adui alowazi. Sikia maneno ya Qur'ani, asemaje? Waambie waja wangu wanene yale ambao ni mazuri, kwa sababu kuna na shetani. Shetani huchochea bughdha baina yao, shetani apenda bughdha. Ndipo ukaona tumebughudhiana sana, twabughudhiana sana, kwa sababu hili mpendo la shetani. Na kinga hatunazo. Kinga ya kwanza katika kuondosha bughdha ni watu maneno yawe ni maneno mazuri, kwa sababu venye kusikia maneno va tafsiri tofauti tofauti. Kana khutba iliyopita ya Ijumaa nilisema ya kwamba venye kusikia maneno kuna venye kupendelea khairi, na venye kusikia maneno kuna mafatani. Hilo siogopi kunena, hata majabali araruke. Venye kusikia kuna venye kutukua tafsiri nzuri, kwa sababu mvapenda ufanifu, ndimi zao nzuri.
Kuna venye kusikia lengo lavo vapenda kuharibu tu hata nikawatolea mfano wa Jakaya Kikwete. Kwenye hotuba yake kusema kuna wanadamu wao furaha yao ni kuona hakuna umakinifu katika mujtamaa wa Kiislamu. Wako kikweli mbali ya ukweli wa Qur'an. Ni kweli Kikwete alivyosema ni kweli. Wako wanadamu kupata usingizi kwao ni kuona watu hatafautiana. Kuna watu kupata usingizi wao ni kuona watu wamekatana. Tunao hata misikitini. Nilisema. Lakini sikiliza Mungu asema, waambie waja wangu waseme ambao ni mazuri kwa sababu kuna shetani ambaye huchochea bughdha baina yao. Shetani kwa mwanadamu ni adui aliyowazi, yote ametokamana kilma tayyiba kuleta natija. Sikiliza tena. Mpaka Mungu akatuambia hata wazazi wako wawili. Mtume amepewa kweli jawamil kalima. Alisa kadhalika ni al-kalimatu tayyibatu sadaqa. Wazazi wako wawili pia amri ya Mungu nasema wa qul lahumā qawlan karīma. Sema kuambia wazazi wako wawili maneno ambao ni mazuri. Hii ni aya 23 suratul Isra. Kwa nini? Maneno mazuri kumwambia mamako na babako ndio natija yako mwanangu. Tumeelewana sana? Ndio natija yako. Natija gani atakoipata mwana katika maisha yake ya dunia, bali natija gani atakoipata kesho akhera, hata awe ana degree 10 za ulimwengu ya ma-university yote ya kimataifa, ikiwa mama kwake kitambaa cha mkono. Chucheni akili. Kuwa na degree 20 nimesema ya university tofauti za kimataifa, maadamu mama kwako hana salama, huna salama wewe katika maisha yako ya dunia, wala huna salama katika maisha yako ya akhera. Wa kullahuma qawlan karima. Sema kumwambia mamako na babako maneno ambao ni mazuri. Imetoka hiyo hiyo kwenye al-kalimatu tayyiba sadaqa. Haya, apelekwa Musa na Harun kwenye mkorofi wa kimataifa. Manake mkorofi wa kitarehe ni ule fahashara fanada kisha faqala ana rabbukumul ala. Ho ni mkorofi wa kihistoria. Mkorofi wa kihistoria kwako wewe huwa wankumpiga vita kiasi gani? Sisi upigana vita kwa maneno tu, au sio? Vijineno tu vidogo vidogo kwa sababu na watu tafaruka. Haiji mtu kukusanya watu kusema ana rabbukumul ala. Ala ni mkubwa mkubwa kabisa. Lakini angalia, alo mkubwa mkubwa kabisa kayasikia haya maneno, lakini siku zote Waislamu watukufu, da'wa ya dini ni kitu kizuri, na kitu kizuri ni kitoke kiende pahala paovu papabadilishe kuwe nini? Kuwe pazuri, ndio da'wa. Haya kaambia idhaba ila Firauna, nendeni kwa Firauna, Musa na Harun. Innahu tagha, hakika amekeuka mipaka. Lakini faqula lahu qawlan layyina, semeni kumwambia yeye maneno laini mazuri, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Twaha aya ya 4. Ni kweli al-kalimatu tayyiba sadaqa. Isitoshe, sisi walinganizi, ikatoka amri, na amri ya kipewa mtume ni amri kwa umma wake, ud'u ila sabili rabbika, lingania katika barabara mola wako mlezi, bil hikmati kwa hikima, wal mawidhati lhasanati, na mawidha mazuri, wajadilhum billati hiya ahsan, wajadili kwa yale ambao ni mazuri. Nahli 125. Kwa nini? Ukinjadili mtu kwa mazuri hata kama ni muovu atavutika kwa lile zuri. Na wakati mwingine Waislamu watukufu, kwenye silsila ya utaratibu wa usomi wetu, kuna mambo yafayo kufanya sisi. Sheria haikutukataza, lakini ikawekwa mlango wa kukatalika wewe kufanya lililoruhusika na sharia, kwa ajili ya kuchunga matokeo yasije yakawa na maovu kwenye jambo lililoruhusiwa.
Waislamu watukufu na wasomi mulonizidi, muko katika ijumaa yetu hii, mnani alosema makosa kula baada ya nikah? Baada ya nikah nani alosema kula ni makosa? Fa inna min sunnati al-anbiya an yakulu baada nikah, katika sunna manabii kula baada ndoa. Mbona sisi tunasema ya kuwa tusile wakati mwingine misikitini, au ikiwa hakuna namna tule lakini tule ni nje? Hadha min babil war'i, wal war'u huwa tarku ma la ba'sa bihi mahafatan an taqa fi ma fihi bas. Al war'u ni kuata ambalo halina uovu, kwa ajili ya kutokea maovu. Yote hayo hutumika ni uzuri wa Uislamu. Ndipo Mungu katika Qur'ani akasema hivi, wala tasubbu alladhina yad'una min duni Allah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kwani kunchuka na kafiri kosa lake liko wapi? Kuna kosa kunchuka na kafiri? Hakuna kosa ikiwa kafiri. Lakini mbona kuna katazo hapa? Kwa sababu ya kuchelea lisitokee ovu zaidi kwa ovu la kutukana. Hii Qur'ani vijana shati muielewe. Musiwatukane wanaomba wasiyekuwa Mungu, musije mkawatukana na wao wakantukana Mungu kwa uadui bila ujuzi. Mungu akitukana atakuwa alosababisha kutukana Mungu ni nani? Si ninyi Waislamu wa hamasa, au sivyo? Kwa hivyo al-kalimatu tayyiba swadaka, Waislamu watukufu, kwa kilima kizuri ndio mkusanyiko wa kilima, kilima huwa kimoja, na ndio nyoyo kuzoeana kwa kilima kizuri. Idfa billati hiya san, kwa kilima kizuri intisarun ala shaitani, ni kunusurika kwa shetani, kwa sababu shetani ataka kuleta bughdha. Akiona pahala maneno ni mazuri, bughdha haiwezi kuingia. Kwa kilima kizuri tatahaqqaqul maghfira ya rabbi, maghfira pia huhakikika mtu kuwa na maneno mazuri. Sikiliza mtume asema kwa riwaya Tabrani, inna min mujibatil maghfira, hakika katika mambo yenye kuwajibisha maghfira, mtu kupata maghfira, badhlu salami, ni kutoa salamu, wa husnul kalami, na kuwa na maneno mazuri. Kwa kilima kizuri takunu najatu minan nar, huwa ndio mtu kupata uokofu na moto. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra walau bishiqqi tamratin fa in lam tajid fa bi kalimatin tayyiba. Kwa kilima kizuri ni sababu ya mtu kuingia peponi. Sikiliza mtume asema, inna fil jannati ghurfatun, katika pepo pana ghorofa. Ukitaka pia sema pana chumba, na chumba cha peponi nyamazia hivyo hivyo, hatuna haja kusherehesha sana, kiache hivyo hivyo, fanya bidii tu kipache. Hakika kwenye pepo ni bustani, pana nyumba ghorofa, ama kama ni ghorofa pana chumba, udhahiri wake huonekana ndani yake na ndani yake huonyesha udhahiri wake. Nyumba ya kihakika. Ehe. Abu Malik al-Ash'ari aliponsikia mtume husema hivyo kwenye pepo kuna hiyo, akasema, liman hiya ya Rasulullah, pepo hiyo ni ya nani ewe rasuli wa Allah? Qala liman atwaba al-kalama, nyumba hiyo kwa yule ambaye una maneno mazuri, wa at'ama at'ama, na akawa hutoa chakula hulisha watu kisha haneni, wa bata wan nasu niyam, na yeye akawa hulala, lakini kulala kwake hulala kisha kusimama visimamo vile vya kumtakata naji kunongonea Mungu, na hali ya kuwa watu huku wamelala kabisa. Ni hadithi ilotajwa na Al-Haythami kwenye Majma'u Zawaid juzu ya pili safha 204 na Fathul Bari ya Ibn Hajar al-Asqalani juzu ya 11 safha ya 10. Waislamu watukufu, kilima kizuri na kwenye riwaya nyingine awil hasana pia ni faalun, kilima kizuri ni fali. Vipi kilima kizuri ni fali? Kwa kutimbuka haya kwa jawami'ul kalimi aliyopewa mtume, al-kalimatu tayyibatu sadaqa, kilima kizuri kuwa ni fali nzuri baada jalsatil istirah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا كلمة كزوري نفالي مزوري نهين موجب وحديث يا أنس رضي الله عنه أنتم أسمعوا لا عدوى عدوى ni ugonjwa kutoka kwa mgonjwa achi uende kwa mtu mwenye afia kidhati kiwenyewe hakuna hilo wala tuyara wala hakuna mambo ya imani ya kuamini ndege ndege akilia mkono wa kulia mkatafsiri ndege akilia mkono wa kushoto mkatafsiri ndege akikulilia mbele ukatafsiri ndege akikulilia nyuma akakutafsiri na haya yako kwa mataifa yote au sivyo yako kwa mataifa yote hamwezi kusema kitu sote makabila tofauti tofauti yote anayo ndege akilia ukelele kuna na ndege wa mvua hasa kule kwetu akilia sema kwamba kwa mvua karibu ukame zuia mpaka Mungu atakapo tumefahamiana zote hizi katika mambo ya shirkiyati kuna ndege ucho ndege la vana likilia hapana Hakuna yote hayo Mtume SAW akakataa. Na tukikadiria kuweko. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Hakuna tauhidi shekhe. Kifaa kikubwa cha maisha ya mwanadamu ni tauhidi. Tauhidi tunazo. Mafhum? Kisha Mtume asema wa uhibbul fala na mimi napenda fali. Afadhali upige fali. Qalu masahaba akasema watu walikuwa wataka kusoma sio? Ya Rasulullah wa malfal entuma Mungu fali ni nini? Qala al-kalimatu at-tayyiba kalima kizuri. Kalima kizuri ni fali. Na katika riwaya Anas asema la adwa wala tuyara wa yu'jibuni al-fa'lu as-salih. Na hunifurahisha mimi fali mzuri. Kwa hivyo pia tuwe ni watu wa fali. Tusiwe ni watu ile wa shu'mun. Shu'mun ni kitu ambacho kuweka ya ukorofi mbele hata mtu akija kushauri nimeamua mimi nitakakuoa mwambie barakallahu fik insha Allah taala Mwenyezi Mungu akujaze khair asiyekwambia nimeamua nitakakuoa ewe hilo ewe tu ni mdomo wa ukorofi ewe kuna watakakuoa fikiria sana Mbona kufikiria sana na mke wako? Uwe na mke wako, upanda gari pamoja hapa. Mimi peke yangu. Kikwambia na mimi nataka kuona kwa mbeka wako yafikiria sana ili nikae hivi hivi. Lazima tuwe na fali mzuri. Hatuende kwa hili wae. Au qal wa uhibbul fa'la salih anapenda fali mzuri. Qila ya Rasulullah. Wa mal fa'lu na fali nzuri ni ipi? Qal al kalimatu tayyiba kalima kizuri au kalimatu salih. Tufunge khutba waambi wala tabkhalanna bi kulli tayyibatin usifanye ubakhiri na kila kineno zuri mimfaka kutoka kwenye mdomo wako jud fiha ala rufaka fanya uzuri kwa kilima kizuri kuambia marafiki tayyibul kalami wa kullu badiratin maneno mazuri na kila linaloingilia mtu kufanya maneno mazuri fi niyatin kwa nia nzuri lil khairi muttafika yamafiki au kwa khairi kwa sababu ukiwa na nia nzuri ya jambo hulipwa hata kama hukufanya an kulli tayyibatin in sudirat kwa kila kilima kizuri kikipatikana kwa mtu min natiqin ma'dudatin sadaqa kwa mwenye kutemka kwa hisabu atakavotemka yale maneno mazuri kwake sadaqa ndipo Mungu asema wahudu ila tayyibi min alqaul kuna waloongozwa kwenye neno zuri wahudu ila siratil hamid na wakaongozwa kwenye barabara mzuri ya pepo ya Mungu mwenye kuhimidiwa na zipandazo kwa Mungu Mungu asema ilayhi yas'adul kalimu tayyib kwake hupanda maneno mazuri na amali njema unaoifanya hupandisha yale maneno yako mazuri akipenda Mwenyezi Mungu Ijumaa itakaokuja tutazungumza alkalimatul khabitha ili tuangalie picha ya kilima kizuri Mtume alivopewa jawamiul kalim na picha ya neno habithi neno ovu linaloleta uovu katika ulimwengu huu yaqulu Allah ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun
ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ويقول مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.